pasando una vida pita y vida chico cochao. Para la vida cochao. Me voy a ah, no me da que mzuri o sea, me pata. No me da que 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 mekaa mashuhuli mda wote wa sala na tembea tembea. Hata pale juzi nilipo kuja alikuwa hayupo. Niambie sasa. Na kunaendeleaje kule? Hawana neno. Kuja wapi tena? Sijua tena muda gani sai. Sijua tena muda gani. Huko huko nyumbani kuna samaki wewe. Kama? Kama hiyo. Maji wako. Ah, wa design hii. Kwa maji baridi. Fresh water.